kuhira ikuyo tulisia mshiti somo mwatu na haha tukera ile maidoli maikimuno tukera kinyaho makafira maria mage ni maka gato kuria ilu adua wakato kuria tukudhae kiuma irima na it is not even enough onariatu yaka taa madha tukaguthu na timuno tukini ni hau ni gali jameni jari kwa tiriri na nikwela kushokela shiko madha aiga na nishokela jirahu dhumuno Mr. President, we respect you a lot. Na watu wakato lumpo. This is a welcoming committee ya Uhuru Kenyatta. Wakati atakada huko kwa isha weli. Wale ni uwe mbio mtuwa mpisi mwini. Mtuwa hema hako pale. Yula tamuonjecha pari. Wazee wachawa, mbuzi wanakutananga. Wako hapa. Please, let my people go. Miaka yako kumi imeisha. Tumekuheshimu. Tumekuchagua sio mara moja, sio mara mbili, safari tatu tumekuchagua. And by the way, let me assure you, the way Mother Karua has assured you, Kenya will just be okay without you. Itakuwa tu sawa. Because, najua mimi niko na shida, najua nilisema siwezi kwenda Azimio, hamuku niuliza kwa nini. Wacha niwaeleze sasa. Me, I know, because Raila Odinga is my friend. 2017, he was ready to go home. Uhuru akamwambia usiende, rudi. That's unfair. For someone who was ready to go home. Mimi najua rais. He was ready to serve his two terms, atuondoke siasa, tukuwe na kina Martha na Jimmy, tukorogane. Raila akamwambia, you are too young to retire. Uwe eri makuatanitie mako. Oreaga kagusia na yakagusia ke kagusia makahora na kisima keda na So my simple message to Raila Amolo Odinga, your time to retire has come and you should retire in peace and with respect and Kenya will just be okay. My message to Uhuru Kenyatta, you are time to go home with dignity and pride is here. Don't lose this opportunity. Seize it. Hata kama hutajitahidia sana kujikuza huko mbele, Mungu ametusaidia na sisi watu maskini, tuko hapo, tutachukua Lorere, tutachukua taifa, tutaendelea mbele. Tarehe ndio tuagulire president 99% they know Mount Kenya. Na kwa mudhurire na ngorweno. O na rĩu no tumusupporta, gaturamwira tugugo support urikie uthiuka huruke. Wajua nilikuwa na baba from 2017 na mulituona karibu tuuawe, lakini niliambia yeye amezeeka apumzike kidogo. Hii ni wakati wa kufagia, hii ni wakati wa kufagia. Apumzike, yeye ni shujaa ya second liberation. Hii ni mwongozo mwingine, apumzike. Mara ya kwanza alinisikia, mara ya pili alinisikia, mara ya tatu sijui ni dudu gani ilimuingia, kasema huyu rafiki yangu ambao kwa hela, kwa mali, kwa kichwa ni amenisaidia, nitamfukuza, nitamfukuza. Uliona nikifukuza huku Kasarani? Hiyo ndio asante ya punda.